Just before I sleep, let me warn you. Kuna hii tabia ya kuniuliza ujinga ambao na post mkikutana na mimi. Don't ask me about the nonsense that I post. I'm a very serious person offline. Sawa sawa. Ukinikuta offline I'm a very serious person. Sawa, usiniulize hizi ujinga na post kwa social media. Acha niongee na wanaume leo. Si lazima ukipeleka dem out. Eti unampeleka tu kwa chips peke yake ndo akule. Sasa zingine umtembeze kwa kaburini, eh? Hapo kwa cemetery. Aone pale utamzika akikula fea yako. Sawa sawa. Tunaelewana?